hawa nasema ati huyu naibu wa rais anafaa kuwa maskini sababu anajiita hasla tunawajua watu wamekuwa mwalimu ya university mwaka juzi kabla ufanyiwa waziri mutu ya kushika chokatu na kufunza wanafunzi mwingine pia amefanywa ps sababu mmeingia kwa ofisi ya rais i i say this without any fear of contradiction because I heard it from none other than president Uhuru Kenyatta. rais mwenyewe ndio alituambia mahali ufisadi imeongoza kenya ni ofisi yake hiyo ofisi ilikuwa na matiangi ilikuwa na kibisho wewe matiangi tuambie ile shamba mumeiba ya wanafunzi rwaraka ukakuja kununua shamba hapa kiserian utoambie hiyo shamba inalindwa na gsu ni ya nani wacha kusema shamba ya naibu wa rais yenye alinunua miaka mingi ilipita ni shamba ya kuku unaweza kumdharau sababu ya kuku zake wewe hiyo shamba ya wanafunzi wa watoto umeiba rwaraka ukauza shamba ya serikali ukanunua shamba kiserian hiyo unalima kitunguu ama wanafikiria hatujui na kitunguu unalima na prisoners watoto wetu wenye mmefunga jela ndio unaleta kwa shamba yako walime yeah. yeah? nitoboe yeah. wewe kibisho tuambie umekuwa mwalimu ya chokaa juzi hapa university hapa kabla mzee wa njohi ya kutoa university ya kupea kazi kwa serikali ya kibaki umetoka kahawa we, kahawa, alikuwa naishi hapa kahawa sukari nyumba ya bedroom tatu na nusu sasa umejenga nyumba ya milioni mia tano runda ati yenye iko na swimming pool heated, tatu unajenga apartments ya bilioni mbili hapa Kahawa west utatuambia hiyo pesa hey. Hey. kama mko na mashamba mnalima pesa mtuambie. kama ni kuongea mambo ya ofisadi tutaongea ani kuambiana ukweli tutaambiana kama ni kusema wenye wanalindwa tutasema nani wanalindwa na wanalindwa na nani mali ya nani inalindwa wapi na mkiona yenye inalindwa sana mujue ni ya wizi